your days and your nights get a little bit cold. Linger on.
So nataka kumwambia aje. Mwambie kitu tu. Mwambie kitu tu hata kama nawapenda sana. Nawapenda sana. Okay. Asante. Naona naitwa nani? Miri. Miri. Miri, naona uko smart sana, uko na furaha kubwa. Una nini le? Harusi ya nani? Mwambie kitu. Mwambie kitu tu. Okay, asante. Sasa. Poa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Grace. Pia kuna harusi ya Martin na Mary. Martin, I love you. Mary, Sam. Asante. Mamu uko wako? Nesa vio. Ii. Ino moto wana. Nesa. Nesati. Kwa mazito uitawa? Kwa mazito uitawa. Tarisi ya mbili nganda. Pumundi wisi mati mutembosu. With ya wili uka anosuwa? Nifanili. With ya smart yo. With ya smart mutembosu. Nona weno watani mungu? Munge pio, munge pio. Kwe na chao? Kwe na losu mungu. Arusia? Ya mwani. Waku? Wakwa. Weta watu? Kwa mati niketuka. Kwa wana kwa? Kwa wana kupa mutute. Ii. Kwa wana mutute. Ii. Umu itu weta watu? Umu itu weta wanea. Na yu hatho nyuendo mea, rano moko nae kendo kisir. Nenda umea mubea mumena. Isiana ni utavio ondo? Isiana wendo siyara nasi? Isiana ni utavio mwondo ma, umu mwondo ma ondo masai. Kwa itavio kendo kanyi? Nenda umea. Ndondo inaete kalina nilena ino upika siyana siyakwa. Nengo meete kela. Okay. Ndude amrana wakwa ila? Wakwa ila nisekisho. Ii, narusi ila nisio kabisa. Narusa ita yuondo nisho. Kabisa. Kabisa. Amen. Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. JDB, play Willy Ball, and Alain, Samson, so forth. It's our happy day. Sunajua siku kuni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Hello, baby. Sunajua na kuwa leo. Hello, baby. Kile keki twalikata leo. Hello, baby. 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 Well, when do sweet pass? Ni vya ni karibu na kiwoya mno mwe aende na kutebi ikienda ukafikia kwa hivi ndio sio yake abi mke kale ni saa endelea tusini wa endelea kwa hiyo kuoje angalia kwa wiki ni saa mosi wako yes I do baby yes I do. Tena sitola fetch you. Vile ulikubali mwito wangu. I fall in love with you. Hello, hello, baby. I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife. Boy, I could only tell you yes. If I had a lover treatment like you, yes. Maybe take my finger, put a ring on it. I thank God for our love.
touch your mind. My oxygen, you. You are my sweet eye, apple of my eye. My sweet angel, my oxygen, you. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, yes, I do. Yes, I do. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. I used to lie to myself that I'd always be a player just like the bunch. When I saw you, my heart skipped a beat and my whole life changed. Baby. Aya mrembo. Mkoje ati. Uto awe smart kana omonde peke yake. Awe smart kana omonde wote ndio. Okay. Lakini wewe utawa. Utawa mimi. Mimi. Wenda mwa ato mwa. Utajiona. Naanga langa wasi. Wenda mwa. Nzango ya hapa yonde. And my talking. My talking. You know, Poliati, respect which I would have a dear Puma, you among the Matuan, while Kumakokuma Valoe. It had a dear job. Ya kama buka huko na kisawa nzo na mimi. Yeah. Okay, tinda na sasa. Eh. Niko kwa tisa mwezi na mwezi. Eh. Mwezi na mwezi. Na ngaiye kwa timu. Asante. Hai. Yeah. Na nao mwendo nene kwa maana sasa. Mpaka. Na yindi pia ndo kasuki. Mke no sio ya wa. I'm going to go to the house. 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 Imekuwa kama funzo kwa wasichana tu hapa Eric. Tangu kuwe msichana mdogo, umesoma, umemaliza, mpaka saa hii, umeonyesha mfano mzuri.
mimi kama brother yako mkubwa nimefurahia na wewe. Na naweza kukuambia mahali unaenda usibadilike. Ukue na nini tu kama hii. Maisha yenye tu ulikuwa unaishi hapa usibadilike. Life yenye umeishi kuwa na hiyo tu life. Heshima yenye umekuwa tu nayo, ukiheshimu tu watu, ukiheshimu wazazi, ukienda hata huko pia hiyo heshima uko unaheshimu. Mimi nimefurahia na wewe kwa siku ya leo. Umekuwa mfano mwema, umeishi na sisi vizuri, hiyo tabia kuwa tunayo. Na utaona Mungu anawabariki na kuwatendea mema. Mimi sina mengi ya kukuambia. Leo ni siku yako, enjoy. Naweza tu kukuambia tumefurahia tu na wewe. Na kuwa na mfano mwema hata huko. Heshimu wale watu. Wewe umeheshimu tu wazazi wangu hapa, baba, mama, pia huko kuna wazazi waheshimu. Wapatie tu heshima zao. Na mzee, mlinde, mtunze. Akienda usafi, nguo angalia usafi, nguo zake siko aje, ameenda wapi, tengeneza yeye. Na mtaishi tu vizuri, hiyo ndio maombi yetu. So mimi sina mengi, asante, kuwa na wakati mwema, enjoy. Mimi naweza kuambia, saizi umeenda kwanza maisha mingine, saizi umetake step mingine, na kwa mare, kuna challenge sana mimi. Na lazima shetani atataka aingie kati yenu, lakini usiruhusu. Mimi naweza kuambia tu, na usiteke nini ingine ya advice za watu wengine, juu mare jipa na mambo mengi. We take heart na ulinde mzee mzuri, ingine tutaongea baadaye. Thank you. Na wando unite. Hiyo kutongia mzee kilojaa benu mbua kwe yumi za mbila yuko onde. Kayo kwekie thaja. Na we yumbania. Na hezo kunenga ni nanzi andre. Hiyo kutongia mbua kondu wa kwe sovia. E tumalele kide maitava masia. Na we nga hiyo sovia. Kwa uti mbua mnene kwa angali. Na ndiyo kutoche onega nisani. Dugeda we mutunu onakuke kanisani. Oh, piti yozuwe nago, endelea nago. Nangaiya yako wadina, kweka nenga. Tu endelea nago kwa yangaiya osuwe. Mungu nageza tani uelekeje ulu wambi. Ah, nange muika. Kwa uti utuja mbea muno, onako angai. Mungu wa ukunege vinda yako ikala maisha nasea. Naita kwa wadina. Mwana ola ti ukune simu taiki ndu mwese. Kwa unga inda osuwe. Na imu nenga kwekala nye na mungu. Tukoka ukutembelea na tuweko kebya. Aduisiza muende yata. Hei kwa ungu alimilike. Nyanga inu lea nungu wakeda nungu. Kanga alese ya bibio. Kaida vikene sana ikoni. Nungu inde nungu ukaisi kutele mungu kutele mungale. Ovetine. Esau. Juhu mundi nungu kila nila. Uonga mengali ilake. We, ngalese mungu. Usubi madambia maku. Usubi ya mbonu wa. Nanga inu nungu itanesa. Meri. Meri. Itu ungi anga inu lea nungu wakeda. Wakoteja. Inde hiyo mde. Akunenga kuunga ma pasuri ya wetu wako. Chakwa ni kuyali nuu kila nilia. Kwende mungo yongi. Na ukwendo ila isi. Nuu hiyo laka na mkumia. Mkumia nuu nenga wendaya. Nuu suvi ya wako. Asia imego. Maka nengu wendaya. Kama ye kwa nesa. Ulawe edwa mami. Edwa mami. Ulawe edwa tata. Edwa tata. Nenga kisi yondaya. Nkwe kuito. Panzobe yesi yetu wako. Nanga inu uko wadima. Lakini nge, musiuzu ya numai leo nekwandaya. Mane kwandaya. Ungamia uya wanga ini. Otondu naonji. Ungamia. Nange inu nukuteni. Na yu ungama naku. Kaka ungame naku utuwa eni wabi. Kaka ungame naku mwume eni watu. Na ipeka nesa. Na inaku wadime. Na ipeka nesa. Sasa. Poa. Unaitwa nani? Velma. Okay, sasa. Poa. Unaitwa nani? Mambua. Sasa. Poa. Naitwa nani? Mdhevu. Na wewe? Sasa. Naitwa nani? Naitwa Mwangalimbuji. Mwangalimbuji. Good. Na wewe? Naitwa. Eh? Good. Na wewe naitwa nani? Mimi. Sasa Mutinda.
Tumekuja kukuchukua wewe, tunakushukuru ndugu zako. Tumekuja kukuchukua, wame
Kristo. Jaa mungu taa ni aliko amebeba ngoma. Kwa hiyo Yesu Kristo. Iko acha tunawasema mina. Thank you.
Sinatani, Yamu, Yasu, Lisa, Nagina, Vacha, Yuma, Rusi, Rokoli, Tunyan, Sui, Oliver, India, Nipati, Bakuna, Yuma, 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 Yuma,
na mana te alache na mende na mosi wawuku yungu kwa nama hili jene na angali mkoteka nesa amen na kani kawa shaka na danga uweyaka nesa na wama saku shaka amen mbili kumbili masaku programs sanzi mwema amen na kwa nito wa Joseph Mutui kulma kanisa na wama saku shaka mwenye vata wako I don't know. Otherwise, we greet you in Jesus' name. Rural weddings are special in their own way. Let's open Matthew chapter 16. Let's start from verse 1 and 2. The Pharisees also with the Sadducees came and tempting desired him that he should show them a sign from heaven. Now you see, that's a kind of a mamabaya, a body jama, jume, makimotata. And he answered and said unto them, when it is evening, you say, it will be fair weather, for the day is, for the sky is red. And in the morning, it will be fair weather today, for the sky is red and roaring. And you, all you hypocrites, you can discern the face of the sky, but can you not discern the signs of the times? You can sit down. No, we can. Before we come and concentrate on those who are married today, I was feeling that we should talk a little bit about the time we are living. These Pharisees asked Jesus so that he can show them a sign.
world. You are not seeing inside. You are not here. We need a correct answer.
what is next? Na netrenda usungi wa kila kila tia deja. You know many times animals have better senses than human beings. Wa mama wadi na mangi na mosi miwi na yega bambe wanu. I hear when the tsunami happened in the eastern countries. Ni wa la kweli wa tsunami ni sisi ya ume lode wa siwa. Yes, not one animal that drowned which was not died. Wa iwa na mwe mwe ya wa wane kiwo. Ewe kwa imobwe. Somehow they are migrated from the coast. Kwanzi ya nasi ya gami yesi ya hibu weko tobo. Namun siapa besar masih sama? Every animal climb the mountains. Siapa mahu melawat dia dia mah? Just like the people who have gone down to the sea, not one animal died from the tsunami. Namun orang lelaki yang disayang itu mesti pernah namun melawat dari tsunami. Unless it was died. Macam mana dia ibu? But you believe seeing as we are bathing in the sand in the beaches. Ida kuli yang lawat siapa mahu bapa? Emang dia mahu ambil aja bagaimana? Sinners, Emily, not one of them knew the tsunami is coming. Why am I asking the tsunami in the chat? One of you was telling me when I was here last. You know, I'm only like about 1 and 2. What did you tell me? I'm 1 and 2. You're in your room. In my own room. What did you stone? Left to the mountain up there and it came down. Baby, I'm not going to get the money. Can I have it? Then don't migrate. Sour. Because I see, you know, I don't as never insulted somebody. I don't cannot commit an adultery. Now this song and this is and I don't want to be this way. I mean this way. Now look how long this is going on. But you many things. Somebody. Because they are baptizing you see. No, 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 what is it? And they are always caught and aware. Abi na, nama apa tu? Jom aje. And you are something fixing to happen. You know there's something fixing to happen. Siapa yang mungkin dia jaga? Because he has. Kaya tu jadi. He need a massage from the previous. Kalau nama yang sama jom aje. Jom aje. Lain mana? Sudah mina. Dan dia hari. Kami kata ni. When Jesus was here. Ya yes, Ima. He told the people to be disciples before he left. Eh, ni apa ni? Wah, kenapa dia? Today you shall see. Shall see. Yes, I'm a this city sound surrounded by armies run away. You know,
in the Lord. Right? Amen. It has been what we want you for. Nobody's gonna ever say it's so I can imagine the pictures of that. Go on, Mr. Lord, I'm not gonna be done. Yeah.
Because people want you to tell them what they want. Did you so many people? Oh, yeah, you're an
Jehovah gets angry. Your own job is our matter.
So he said, you have to look at that. I read that. I thought you were about when your father was alive. And if Daniel said, Daniel has a face, it is the right thing. Wonderful, we are sound. Amen. Yeah.
nothing because Tona never let you get a little bass of your money. I ask you, a man who makes a computer take money from another man. More than a computer, I don't know. You know, you're a doctor. You have a man, you have a man. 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 It was his last day to see there. No means to swallow the Lord who are with him. He died not with him. I'll be with him. Take him! Take him! You have been waiting in balance. Wait for the beginning. And you are wanting. What are you asking? Who's waiting? You say you are Christians. Hey, I'm not saying I'm Christians. Let's put Christians on one side. Let's put you on the other. Now, come on, change your mind, but you're not going to give up to a new kingdom. Hallelujah!
Oh, you know,
physics and mambo ya na calculus. Wasome wa physics na masabu ya sinya kutete. Inangirite, inangiresho. Na wangu, siyesi nilikana. Ya yukwani hula wazo mbili ya mama. Kime la chumi ya wana wana kwenye nami. Ya yukwani sinya. Na kuja wakane raja. Iko kila nyumbani. Are you going to be able to do it?
Yeah, man, I'm
We want to pray like you call the water out.
separate your Lord to anger. And even Abraham was far away from Sodom. We, you have called us in our day. Come out. What you are the system, the denominational system. Come in into the ark of the last days. Okay, okay. The ark. We want to do that. Maybe there is somebody here, Lord, who has heard the voice. He's not rest. Until he comes into the ark. And gets the answer for this generation. Grandfather, you're holy now. You come to finish this. For in Jesus' name I pray. And now taking a bit of time. Is it not way in that? Now we get into the situation. Bride going to stand up. Yeah, come on. Try to manage. So, who do we ask to give this lady of this young man? Who will give the lady? No. The parents. A same man with you. Who's the lady? Same man with you. Yes. We always believe in holy weddings. Do we hear our Muslim people? We do. We get exceptions here and then. What? Generally, we believe it that way. In this rotten generation, our girls live holy. If you didn't know, it is possible. So, well, we also believe in clean weddings. To the Muslim girl. I'm going to go to the hospital.
Na mwenda nani? Na rapi ya mwa, ono?
Na hakuna mtu amenidanganya ameendelea vizuri. Na sasa umeapoa wangu yenga wale yanaweza. Sikia, ngese. If there is any problem you should finish before you come to tell. Ela upende naona alika kwela kumi na mtu akiti ba and your pastor ukami wewe wewe lakini si ndio kuna Machakos tena utakuwa masalamu na hapo anaendangaza mchana na anasema hivi ila usiangalie cha kwana so if anything we hope you have a pastor ndio na mwezi you should have finished it up. Wala na maumi. Sasa nabu say hakuna kweli hakuna. Sasa ni wazi kwa ingwa au faingwa. So anything? Pembo. Anything? Angwa. Lakini kitu kingine kwa kuzima kwa ile obligation that you about to assume take here na nyewe kile mwingine kwa ile ya dawa cha mtu sasa tawe hicho. Then you are going to prepare to in happen the same. Na mama mama cha ile ya dawa wa friend right? Na kikio. Yes, critical. Na soba ile kwa kusema in the field. Na kikio changa ni I shall propose to you. Ndio marriage covenant utiana wa mtwana. You declare the same as you continue working with us now. Ndio utaiku wa kupata na mambo hiyo. I'll talk to you. Ndio na nako. This time around I have a small tradition sasa nataka muangalie. Yule pia kile huyo ana tena kama si hai. Niangalie. Kwa sisi. So brother. Mwana sasa. What was his name? Ndio mati. Wow, ndio mati. Eh, ishitaka kuona sija kuja na mambo ya mati. So we do have this woman, this sister. No, yes, I'm not going to be sorry. That of my sister. What's this? This is my name. What's this? You are a woman with your wife. Hey, the name is a child. What's your name? Hmm? How do you go to your mama? Your picture is doing it? What are you doing? I am. To live together in this holy state of matrimony. Why can't you come with me? Then you are a woman with him. Usinde ni mbaya huko mtuko huko kwa nyuma. Mwaka ile kati huko msi. Hiyo kale ndio huko kwa cho. Kale ndio kwa nyuma. Sawa. Simuanzia saa 11 asubuhi. Kaibi huko saa 11 na mmoja tazama hiyo ndio huko. Kale ndio hivi ni saa 6 tio tuko kasi. Hayo sawa. Ni church. Na wani tani. Wewe unijise gani? So to stay in this holy state of matrimony, God and me, I'm way are you not going out? Will you promise? No, mother. Will you? Will you? To honor? No, mother. Will you not? I'll come with them if you are going to work, Abba. No. So, you're going to go. Good to be here. Yes, sir, Shima. Yes, sir, Shima. So, I'll say, go with the son. Okay, you're going to see the mother of the body. You're going to go with the mother of the son. Yeah, no, mother. To a church. Sina kanisa tena wewe. Ndio. Ujio bwana, eh? Kama nani anga ya? Yes. Yule. Kama nani? Ndio msikia. Wewe bwana. And you love and cherish her? No, mwana mimi naenda na kumkia kiasi. Yes. Yes, sasa. Oh, sisi sasa msikia. Wewe bwana. Ndio hapo. Ndio hapo. The sickness in her? Ukawa unaenda kumkia isekendo wewe. Na atendo. Yes. Na atendo. Are you sure? Yes. Asini. Sis, where? Wana wake? Ibeti. Yes. Wa sana yi wa ba wu ku ro ko ko a yi ni wa. Sis, yi wa. Sis, yi wa. Yi wa ni ni. Na ko ko. Wa ju wa yi ni ma ni ni la le ya. Ba wa. Ma ni ni ya. Wa ni wa. Ese. Ni mwanga. Ni kwa nani kabisa? Waishi na nabii lakini wanaoa kwa wagonjwa. Si kwa nini jana na hivi? Wale wakubaliane tuli na hivi. Ni sisi wanaume kukuja kwanza. Si kweli? Cheka sasa hiyo ndio mambo mbele. Wewe ni mtu wa nini na hapa ni nani? Wewe ni mtu wa kwa kwanza. Mambo yanaenda baya. Tunatabika tena. Kwanza uongo waje mwanadamu. Tunakufa kwa hela mwanadamu. Lakini akisi situkifa, ndio akwambia. Anaanza kunishika. Anaweka na watoto. Na sasa ndio anakuwa na mambo ya kukimbia. Sasa anaona nini? Anaona mambo.
So you say you stay in church. So pastor should keep all that. Should obey you. Aka. Should obey you. Kabila. Your God. Is God who is your God? Kabila. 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 Sasa. Sasa. Chachi yake ni yako. Kabila. Sasa. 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 Kwambia kitu niendapo wanataka umwe kuni kwende sauti kwambia na mdomo ya kichapo kwa yako mwambie siwezi enda huko ndio ndio wanaona wananyonga saa hii mwanoka sio zani na baba na wako kwa chaji sio kusema la la kwa sio ndio kutuma wao pia mbona hata ndio kiki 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 wanaona kama huko kuna wanaona wale haji haji Jesus.
Thank you for taking care of them. I pray, Father, that your name will be honored in their new family. I commit unto you. His angel of divorces. He is never been mentioned among them. Bless them in their new home. And as your servant, I allow them today to have man and wife. In your time, Lord, with them with children. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Amen. Thank you, my brother. I'm sure some of us married, we know, we have experience. The man shall leave his father and he shall cleave to his wife. I shift to my voice and come out.
sinner such as I should dare to change my sorrow into bliss, nor else did he yet come to bring me nigh. How wonderful is love I be. So, God bless you so much. We are happy you gathered us here, all of us. And to come and have new friends. And we are also witnesses of your vows. So, God bless you. Prosper you. We don't want to hear anything called divorce. What was name our journey? Tunaanza pamoja. Tuanzia imwe. Tunapelekwa kanisani tukua watoto. Tunatoka kanisani kesiana. Tunaenda zangi. Ni Sunday. Tunakuwa wakubwa tunabatizwa. Tunaendelea tunabatizwa. Tunaenda secondary. Ni secondary. Tunakuwa watu special huko. Tunaendelea mama special. Tunakuwa tunatafuta makazi mwisho tunaoa. Tunakuwa na kuna baya kama mbiani kwa. Na familia zetu. Na kukifa wakuna kutamia mbele tulipopio kwa mani wakuna mambo ya kuachana kwa hiyo mambo ya kutia the gospel of Jesus Christ is the gospel of unity and it is a gospel of peace na mewe kwa mwasio wa mbao bless you so much mwenye mwakimeku na wana huko mawawili tuwafueka I am a man. I don't know what I'm saying. Isikia hiyo roho ya super nguru hiyo.
Sister, I'm not all that. I'm not all that. God bless you so much. Amen. The master ceremony says, upon being to my dad. So that we can go to the next step. And as some of you know, then they are, and they say, I want to give it to me, and they say, turn over the normal. Don't be understand, they told you of the book again. Okay, we are my mind to talk about to talk to you over here. No, what's our name? Niti na wakose ya na kuna kwe mwose yuruwa mtuwa wa matini na meri mwenye nituwa sena sandi na tuwela kwe mwose na tuwela mwenye ukaende na mungu mayu kuende ya na mbe kubikia hila mwenye uweoka ende kutwisi ya musudu mwunga yuruwa ya nikile na walimo wako uende wa musudu mwenye na ito ndio ndio mwenye ukatune nge ona kosa nitoza ya mino otaba kwewa umangakana mwenye uwa ni mtimu wa madhayo maala makulasi ya na makea yoruwa nito ya aku mwenye kanga tukose ziyama itaya ilite mwenye tukose ziyama ilale ilite na ya kubwa okanyo na kose tanga ya kwenye ni ya nito ya aku Mwete musunde na wetanga mwenye wakukulea kuingia kwitu atotenge kuikea na kuna manandeto ya haku Mwenye kukukulea kiumbe witu kikinenga ne mwako ni maku Mwenye mtuwegi kukirika kawiliwe wana itu na wetutongosi ya na wakulenge mwenye kukirika kwa mwa kuwete ndaye ya na nguma nishitwa ni haku Nishitwa ni edewe ya mwikizu kristo mtu awaya kwa iki Amen Mana sabana no ni ona isira. Uno alone ku maruka. Ah, nezo na program ya kuna visa wa yanza. Kwa uto kaya kwa na mbira nama iku na visa. Ikanacho kwa metu. Kwa nena what a fellowship. Ah, bingye, what a fellowship. Kwa sara mbira. What a fellowship, eh? Eh, kwa sara mbira kwa neza. Kwa ona alo tileno. Wanu wende tolezi Nipo kamengale Amina Kuhu mande zawadi usuwa Wata fellowship Tuenda hape za mwashirika mwaseo Kuma yuku wende ya mikate nina chao Asati kwa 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 And for you,
Jadi ni ke? Kita kau nama tu siapa? Siapa musia?
Adribona, no, na Nziuni Gwendez. And you're not a bandit, and none of you to serve you. Why you the dog one be a good lagegi? One asa and a mute to asa. Oh, Jada, again, a genu. You may be a dog here. Put an angle when you want them to have a seat. And you're not a dog. I'm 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 not Ayo mutoa wa na mutoa ni nienda mazakuwe. Nienda mazakuwe tutitu. Ayo museo. Yitu enda wa mbeo otoa ni yae. Lake vila katika jihadi ayo. Mazakuwe iba ayo. Sijakaromu ya siti yako achu isijia usisi. Ayo muhiko. Ayo aani mume ko. Yende tuleko wa megebio. Ayo se muko ate. I'm not a man, but I'm not a man. I'm not a man. I'm not a man. I'm going to go to the house. I'm away. I don't know what's that in the city that boy.
Amen. Makofi kwa maombi. Picha uko sawa kabisa. Okay. Ni keki sio ungali. Kata keki. Emetri, si ongo, As I say, you need to know. I say, you know, more man. I don't know what is the end. I don't see the middle of the way.
One
Chake kakevo kavilo kauti mawendo Kavilo kakuno koka kimicha Mwatake kakevo kavilo kauti mawendo Kavilo kakuno koka kimicha Na yoku mbengo ikuite kwenda Hiu njoji wapie ngeansia Niasya kumbengo ikuite kwenda Hiu njoji wapie ngeansia Da cuenta, my baby. Da cuenta. Oh, oh, oh.